Ebu nione kwa mkono wala anasema tutatembea pamoja pamoja. Kaunti-ini ya Trans Nzoia kishigine kia obuge ya Cherangani. Ambe! Komunini wa President William Ruto abirire iceera riake kuria agiire kiene ritana ria mungithaniri wake Raila Odinga ria kuharahura mutaratara wa gucenjia gatiba na njira ya kuriukia BBI. Anatuambia ati William Ruto atashinda kura, lakini deep state na system ati haiwezi kutangaza William Ruto kuwa rais, ati watanyang'anya mimi kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi mukiniona, mimi ninakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Ukitafuta wale ambao wamebadilisha sheria ya kubadilisha mipangilio ya serikali kukua kama yao ya familia, wako azimio la ukora. Shindano ni kati yetu na ile farasi ya zamani ambayo sasa imezeeka imekuwa punda. Ruto ni ugire dhiriti ya hakuye katika mutongoria wake ama kia odi ya Raila Odinga. Na President Kenyatta ni oyasho gire ili ya kuhuka kwa itu genye shaudhi wa nabere ili ya sharugoreti one dhirikari ya Jubilee. Goku wa kere aikari kuhigia mamwe mama le matakinya niri one dhirikari ya Jubilee. Hii August tutawashinda na kura nyingi sana. Baada ya sisi kuwashinda, wataanza kusema huyu William Ruto hawezi kushinda kwa ile kura ingine inakuja 2027. Usiuswe kama mbusi na uongo ya mtu anaitwa Eugene, muachane na mkataane na mambo yake. Mumeamua kura ni ya William Ruto ama ni ya kitendawili? Kwa bunge wanapigana, wanapiga zina mawe. Hiyo ndio uongozi? Hiyo ndio uongozi? Ide ni ore Ruto ni oire mwekeo yoko edie mufago wake wako kuria utoga wa bururi kuma nathi ureweka ineta bottom up. Ukiuliza hiyo farasi mipango ya vijana anakuambia kumepambauka. Ukimuuliza farasi mambo ya wamama anakuambia kumepambauka. Kesha yako haiwezi kabadilika kwa sababu kiongozi ambayo umepikia anatoka jamii yako. Na bona hii kijana yenu kutuni anasema nyinyi ni watu ya kitendawili. Ni uongo. Huyo kijana yenu akija Nairobi kazi yake ni kumutusi naibu wa rais. Nyinyi ndio mnamtuma. Ekogina ku kaunti ni ya Bungoma, minister wa ugitiri wa bururi Eugene Wamalwa ni okirire Ruto kumana na ritana riake ria gukunjia imwe cia ciama cia kiuteti, akiuga ritana riri ni ria kunyururia ciama akiuga gutirĩ kĩama kĩnini na kĩnene. Ati mwende tu kwa chama chake ndio national. Ati vyama vya hapa vidogo vidogo, village parties, tribal parties. Nataka niwaambie bwana waje pole pole, kweni wa pole bwana. Muwe na heshima. Sababu ilini na multi-party state, each party ipewe heshima yake. Kila chama kiuze sera zake. Na kuona kaunti ya Trans Nzoia itirirwo ni urimi wa bebe, Ruto augite angihota na thogora wa fataraitha ukagwa kuma ciringi ngiri ithano nginyagia ciringi ngiri igiri na magana matano. Tukiwashinda 2027 tena, watasema William Ruto hawezi kwenda mbinguni. Muthenya wa rucio Ruto akagenera aikari ya kaunti cia Kakamega na Bungoma kuria atanyitwo kugia na micemanio yake uteti na ateti kuma kaunti ici. Kirifotera Kameme TV, ritwa rĩakwa ni Mwaura Wadung'u.